Mtazamaji, kwenye pigano lingine katika ukumbi huo huo, bondia wa Kenya Rayton Okwiri alipata ushindi dhidi ya Shaban Ndari kutoka Tanzania kule. Licha ya ushindi huo, Okwiri anasema kwamba hakufurahishwa na uamuzi kwenye pigano hilo. Ya yeah, but vile tuko tumepanga, nafikiri haikuwa venye kweli haikuingiana, manake unajua nafikiri opponent wangu alisoma game yangu akijua kibox na mimi naweza mshinda. So every time nilikuwa najaribu kuingia ana hold kuanzia round 2, na pia unajua referee sijui kama alikuwa fair, manake ama mimi ndio nilikuwa na feel peke yangu, manake kuanzia round 2 jamaa alikuwa ananishika na nipiga mahedi, lakini jamaa haoni mpaka akanipiga hedi nikaanza nikapata cut serious round 6. So ile naweza sema nashukuru Mungu kwanza kwa ushindi, manake ushindi ni muhimu kwanza, but kwa upande wa referee na tunamefurahia kwa ushindi wake, although pia kulikuwa na challenge, tunashindwa kwa nini referee alikuwa na favor, anamfavor opponent Okwiri, mtu anashika anamvuruta na referee anaona hiyo kitu na hawezi kumuonya ama hawezi kumuonya opponent wake. Bila shaka imekuwa sifa nzuri sana katika sekta ya mchezo ule wa ndondi, hivyo basi kuna